Sasa Kasim, hii papai chukua picha, una eka moja. Ina papai kama hizi. Hautaki hela nyingi. Wewe uza moja tu shilingi 1,000. Si ndio? Alafu kila papai upate labda papai labda 30 tu. Wastani zenye ukubwa ambao unaweza kuufanya kwa shilingi 1,000. Na maana kwenye eka moja pesa nyingi sana. Papai 30 kila shina. Kila shina. Sio mchezo. Sasa kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Swala la nyanya. Mwaka huu mvua zimenyesha sana. Kenya kuna mafuriko ambako kuna msimu kama huu watu wengi wanatuuziaga nyanya zinatoka Kenya pia. Na watu wengi wanalima kwenye mabonde. Sasa yale mabonde yana maji. Unadhani nini kitatokea kwenye kilimo cha nyanya? Wale wanaolima nyanya. Ni pesa. Anapata hela. Ambaye atabahatika kulima kwenye mashamba ya juu atapata pesa. Kwa sababu mashamba mengi yana maji. Yana maji. Bei sokoni muda wote itachangamka. Kabisa. Lakini kwenye hoho vipi? Hata hoho pia watapata pesa, japo kuna changamoto za hapa na pale, lakini watapata pesa. Sehemu kubwa ya hoho watu walijaribu kuotesha hoho sana. Ila nyingi zinaenda kwenye mwisho, ndio zinaishia. Ndio zinaishia. Kwa ambazo zinaoteshwa saa hizi. Kwa hivyo unazootesha zote lazima watapata pesa. Ila nyanya ni mwaka mzima. Lakini kwa upande wa nyanya asilimia kubwa 95. Asilimia 95 wanapata pesa wote. Kwa saa hizi nyanya Dar es Salaam ni shilingi ngapi? 70. 70? Ni 70. Kwa ambao wanachukua Kilimanjaro ni 50, 45, 50 kwa 45. Unajua ukienda mikoa mingine ukimwambia mtu ametajika kupitia kilimo cha nyanya anakuona kama vile unaongea mazingaombwe au ni kitu ambacho. Sasa nyie mpo kwenye sehemu ambako watu wengi sana, matajiri wengi wakubwa wametoka kwenye nyanya huko Kilimanjaro. Asilimia kubwa matajiri wametoka kwenye kilimo. Na ni pesa ambazo unaziona papu hizi hapa, mtu anapata milioni 70, 80, hajaishika hizo pesa lakini amezipata kupitia kilimo. Ni kweli. Unawaambieje ambao hapo kwenye hiyo mikoa hajailima na waamini kwamba mtu anaweza kupata zaidi ya milioni 20, 30 kwenye kilimo cha nyanya? Watu wengi ambao wanatafuta pesa kwa haraka, mimi na kwa ushauri, mtu ambaye anahitaji kupata pesa kwa haraka kwenye nchi za Kiafrika, cha kwanza ni kilimo. Kama mtu anataka kupata pesa ya haraka aende kwenye kilimo. Akiingia kwenye kilimo anaweza kupata pesa kwa haraka sana. Kwa sababu kitu kama nyanya unachukua siku 75, siku 60 unakuwa tayari umeshaanza kuona faida yako. Pesa unaiona. Ni kitu cha muda mfupi sana. Ila kitu kimoja nitakiwa tuambie ukweli. Nyanya au kilimo kinahitaji mtaji lakini pia kinahitaji uzoefu. Mfano mzuri, kuna watu wengi wanalima, anakwambia bwana nimeenda shambani nilikuwa na milioni 20 yote imekatika imepotea shambani. Lakini ukija kumdodosa huyo mtu muulize vizuri, anakwambia nilikuwa sina uzoefu. Niliambiwa tu chukua hii mbegu weka shambani. Nilikuwa sijui hata kwamba kuna miti. Nilikuwa sijui dawa gani, nilikuwa sijui mbolea. Kwa unakuta mwisho wa siku anapata hasara na alikuwa juu ya uze wapi. Mfano kitu kimoja, wananipigia simu wale jamaa ambao wameenda kuwasaidia kazi. Wakaniambia Mesha, sisi tunataka tufanye kazi utusaidie kusimamia shamba. Shamba lao liko wapi? TPC. Walivyoniambia mimi nisimamie shamba, nikamwambia mimi niko busy ila nina watu ambao wanaweza kufanya hizo kazi. Nikakupoint wewe kwa sababu najua ni kati ya watu ambao wanaijua nyanya vizuri. Umeenda kufanya ile kazi. Ni eka ngapi zimelimwa kule? 11. Eka 11? Eka 11. Yaani wamekosa kabisa chini kabisa jamaa wakipata hela ndogo ni shilingi ngapi? Kama 150. Milioni 150. Na ulienda mwezi gani? Nilienda Januari mwishoni kwenye tarehe 15 Januari. Ndio nilikuwepo pale. Lakini mpaka mwisho unaondoka walikuwa kitu kama milioni kama 45 50 walikuwa wameshaanza kuchukua. Na nyanya nyingine ilikuwa hapo. Na nyanya bado ziko shambani na wana uhakika wa kupata milioni 150. Safi sana. Kwa hiyo kwa ambao umefuatia kilimo halisi, kwa mtu ambaye unaanza kilimo, una uzoefu. Mimi na watu ambao wanajua kilimo, mfano ndio huyu hapa Kasim. Usiogope, naweza nikakupa namba yake ukinidm hapo afu akakusaidia kwenye kilimo cha nyanya ufanyeje. Unajua kuna watu wana idea lakini hawana mitaji. Mmoja wapo ndo kama wakina Kasim. Japo nyanya zinaweza kukupa hela lakini pia nyanya ukizubaa inaweza kuchukua hela yako. Nadhani Kasim ni shahidi. Kwa kuzubaa ni watu wengi wanatamani kupata pesa lakini uzoefu hawana. So swala la kilimo linahitaji uzoefu. Lakini pia wakitaka mbegu bora waende kilimo halisi. Watapata mbegu nzuri, watapata ushauri wa kujitosheleza na madaktari wa nyanya wako kilimo halisi. Ambao ndio wakina Kasim. Sisi hapa. Mimi nashukuru sana Kasim. Kazi njema. Hamna shida.